Hey, and welcome to Talk to Us in English. I'm Mr. Yusuf from Comoros. Turn on the light. Bulia zemwenje. How? Turn the light on. Bulia zemwenje. Zinzia zinu zomini zomkinishiha. Nema na yonzima yoka badilia. Turn off the light. Zima zemwenje. Turn the light off. Zima zemwenje. Turn on the radio. Bulia ya radio. Turn the radio on. Bulia ya radio. Turn off the radio. Zima ya radio. Turn the radio off. Zima ya radio. Turn on the TV. Bulia ya tele. Turn the TV on. Bulia ya tele. Turn off the TV. Zima ya tele. Turn the TV off. Zima ya tele. Turn on your mobile. Bulia ya portablo yaho. Turn your mobile on. Bulia ya portablo yaho. Turn off your mobile. Zima ya portablo yaho. Turn your mobile off. Zima ya portablo yaho. Turn on the fridge. Bulia ya congelatore. How ya frigo. Turn the fridge on. Bulia ya frigo. Turn off the fridge. Zima ya frigo. Turn the fridge off. Zima ya frigo. Zinzia zinu zombini zomkinishi harumailuwa shingereza. Nazuru milwa nadi mwojozishia. Shaya mana yonzima yokabadilia. Shakwezi wanama watukufu. Mruka diwaze lekani mala please. Kwezi utukufu waho bali lulomu imo nondondo harumailuwa shingereza. Turn off the light, please. Zima zemwenje kwezi. Utukufu waho. Turn off the radio, please. Zima ya radio kwezi. Utukufu waho. Shambu kambia mrukana. Turn off the TV. Zima ya tele. Kamtsumana. Mrongo wa kiadabu na mastehi. Turn off the TV, please. Zima ya tele kwezi. Utukufu waho. Have a good day.